السلام عليكم وانا نسوي شلبر دكومانو سينفوميتي انا سيفون ناسيونال لوبو leo rijaji rifanye mpango ambao kwa dzitso mpango huo mpango huo garjwa tsireso na nyasi walo banu rikare hadisi ya sunazi wahatu arumba zinji banu basi hulu amare sara mabiani gasirasi mwana nyasi mwana nyagi fari njuwago na risi washe ndibru deko mwari gasi nasional lubon Asira sika njoka rasira njoka rasira singwa na nyasi wajua jabanu wa zewa hatu na mbenungu wa zinji vanu surtu zewa hatu meso citron uye prezida wa he ADP ADPEC a Marseille asira fundi watu alibada wajua jena wasate na jere fanyani shenyo vanu inshallah hawata rajodo huja rajua sa masuala masuala rajua uzisa watawasa wajodo huja wakati yori alise emiso ya hatu hadabu nukaya wanungu wajodo dunga na wanungu wa sawo hija inshallah wanajasi zi watu alibada salamu alaikum alaikum salamu alaikum salamu arjunika dakandaru basi umehu ulauli wa kumori ngeri njia harumu wa musani fuwe maso alatu kwezi marab marahaba minji shukran wa kumori kami waloo bonze nondani Mwekomori, roa tinti roa huu. Andani andani nga rwanikao idi. Idi mjema, atashila rahule bahati. Rwaniko mhono wa idi, rwaniko mhono wa independence, wa idi wa independence. Duwardi rwanike idi ya he mahujaji. Mananga bo idi ya he heti, nga bo idi ya he mahujaji. Apo wa wasuli salama. No, Komori Kamil. Rowahu, Rowatinti. No. Walo bonze, walo ndanie, rema wanwonti pia. Redaula, rema domana, rewatu madomana, rwanzo wende, rwa liyorwa, rwa tukaukaya. Rwani kento sazinji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba, fundi watu alibada. Leo, suala lhandani wana fundi watu, Ekumarenge uhuru nga sina maha mengo minena minane. Nyere mwopezo wa matu wa haho, ujone sanamna ya bilau, ze faidangi zonda huvi na independence ino ze asarangi zonda huvi. Yeru hundu hinda na mwuhuru unu, atalewe kumarero vanu ilu yongwe unu kaya ripuangayo, ujana maana aunga sina wabi nga rando na vikozi mwananyasi, uze watu fundali badako. Naam, andani andani ilu kaya, Arma independansi. Naam. Wa Komori wa ihundumana. Wa Komori kamil, mutakamil. Rejukahanda, retujukahanda. Cha wa ihundumana. Ruwa lobo nze, ruwa londani, ruwa pia wa ihundumana. Wa ihundumana nungo zinji. Baishe idhulumiwa. Sisi wasiri idhulumu, rikaza karo, shaye wa Komoro hindumana. Shaye Komori wiyo. Yani, yensi ya Komori kejai hundamana. Hamande heli zaka ulindu wa mahamengo mine na minane. Wa Komori wa mremana, somani fundi, duwa nruwa siyasa, duwa nanti. Hau wa nruwa nruwa mremana ya ndepandasi. Waju waboka kakirabalari urenge haraka kitina mana ya ndepandasi. Ayo. Anuwa juwa waka haina namna yonti pia wawunda wanuwa tohelewa ewa waka wanuwa yungwa kirikaya wajuka ma ingenieri na ma piloti na ma tijine wajuja Komori katika katina yu katina hizo katina hizo katina hizo shaa kuna waka wanuwa hundumana da yule ismu uyo nao ya waka ismu uyo waka wenge kuru amesiwa nuwa ani mnujwa mbabu umjinga kajasoma dini wala dunia Haukaya, vanu waruma wadu vumbulo. Naam. Vanu waruma.
Vandeli, Uka, Harme, Wakawa, Waruma, Wajaz, Rubumbra Wajaz, the Ekomoru Hotokar Ruharma of Jaz. Now, Yabulimana, Tai, one hat was Baba hat, Wakarma of Jaz, Gabonwa, Siz, Wanwazal, Kabla Independence, Aburzal Harm of Jaz, Wahim Sun, Wangabua Kukawa Jaz, Wafaume. Gay, you know, to car one wrong rule, they won't pay that. I will to car roar mojas, no trana wa himta walif, or Rayo Wazugu and Futako, or Rumane, but Namshara, and never tell you, Adakor. A yelly did Batirahuna, or an ammo Ruma no trana, Lona Huri, Lona Huri. Check a Kumurata like a Jabuhamatsu, Chakiba, and Majiranwa Muhamatsu. Mushini, Larry, you say Shelly, and Mushini. Arabola Maurice Sacheli wasaba birihale wa Abu Hematsu ra unono ra msomo ra tourism soba kibala babo bano bano zuna njove za ndongowe nam kwezi ukaya hezi tobeza he komoro nam hezi vanbeshe mrungu ndongo shayekan yani tsona mama sima komori zendongo zatu si uziona mapiti ima ukaya ile rangi independence ya wika ula zumba fanlo pare comme la dimo va fanywa l'hôpital comme la dimo va zila elanzi zila de zila za tofanywa ni check na Said Ibrahim zila zlo bala ataleo yabo yabo harmo koloni ha zila de zila za tofanywa kama tashashwa mbarongo ya kaire baje de parler du peuple ewa ne chindo chavo lovolo wakati wa medabdal abderrahman ha kama tatambarongo ya bande on ne connu ngo wende ngo di justice ao no kangaranzo rfanja ngo rfanja independence ba independence ti de la tu la mahombe ya maele independence ti ukaya wanru warungwa ona yi ari mdungu joja ya rongo ya la pise ya de president poisin konde ministre a poisin jao wala wala mtaza wala to apwe mabede ti independence ti bangano no kwasheo no kwasheo ala kuyo ndizo wana cha uwo mchinga urwa jalelwa D'accord. On l'a dit, ma wale loi, on ne soit pas non indépendance. Au démocratie, tout pas chez eux, tout déa. Allez, comme salam. Yon rongo, ikao, manada mouaï, yon joué mana indépendance. D'accord. A barre qui m'a dit, c'est trop, moi, je suis allé à la ville. Vous avez tout citron? Oui, déjà. Quel homme, quel silo, quel silo. Maria, vous avez tout citron? Oui, déjà, n'a rien joué à ya. Oui, va mana, wa chamala, environnement, rambao. À DPEC, donc wengo juu mungu yeshi zinji, aruni kada kano rolo wa komoro lesu, alenu wilo lahem, mahamengo minene mina ni independence komoro, regele kazi unikuwa komoro salamu kwezi bangwa lugha wya. Marhaba mengi, marhaba journalist. Chaine libre de komoro. Chaine libre de komoro. Kama na utukufu, wauvereshele ya idomana wahe. Laula leo o holiho di malu jamai ya vira non sipia non davo ya eshelea izo wana nya kaudo wa zandisa ya godo kukuku wa independence ya tukaya hairansi yende na jabai amu mbe per assurance yo mula leo komoro na yo mbe kola leo geje msale suala d'accord gam per show wa komoro naam kaudo wa lona mo naam na urehemu wa hapa ukaudu wa risaisha independence newa mana rilawa harumaudu mana kaudu wala harumaudu basi wangu ni ngabo wenza bahati wako uona nzia njema ngabo wenza bahati kwa tuona embi ngabo ziumbu hamade lejuwa no mwezi nikao mnyezi munga ziumbu hazihazo binguni ngabo lejuwa libisa hawa ngabo mwezi ukaungo utia mvuli habengi zonu ngombili tafauti Kauzi jangi zoharume dunia rulioni yoyino harume independansi hatu. Naamu. Amade li kaufundi hazeleza, donku ampere sheyo. Kwa wakumuru walo na muo. Na uwane kafikra njema. Na mwendo muema. Na mausiliano muema. Ni namna ikaudu wa jeleza yabo. Nondo ukaya hamba ukana wanruwe ni wa, rivirwa ni wanruikao. Rivirwa ni wanruikao.
usinaza dakika ndaruzuru aliyokomora arja mwana salamu no pereshoni bwa komora kama pereshoni baba no huni baba ni mpango jikau ya deba kama jili wa harmanzia ya ambao ino mahindi ni kwazito kwazito ndio ambao micro trottoir abinge simpereshiani bodi za bra salama nene mihajibu wa asili garomba mwenyezi Mungu kana watu hunde faida rende rende armahindi ni maraba maraba mwana yasi troba kamuhuba wewe atoshereza dakika ndaru shaka bastabo so aratari lukwezi mahamengo minena minane ya uhuru wewe upezwa matu waho ni asenite haho runu faida ndini rini hasara ndini urengwa na kabula urengwa anro kundi badango na sukai runu maana ba enti kweli wanungwa una wanungwa wawende saa wende saa lesha omwe hawaneso pezwa matweka zenungwa zikansi nro bari laruma unushambwa utwana yewe mwananya sitro wana raisi uhuru wa mahamengo minena minane ujone saji faida ni hasara undea kwezi faida ni huu mewa amate namna ikao ndo watu ya jeleza angalua kumwari bangu wa kuangalawe ya faida ni hundu manari la waru mautwana naum kao kartiba ubalangozi shangar juhunda uharme dunia kami mpano leo vikubali wakana angasi imamu wa ubalia ya Afrika naam yohandani yapo yofukra ku yole obashiringa bajokabira mahamengo miradu jere je mwana mkomori tena sha yapo yotarehi ya hekomoro somwe dunia naam rundu faida bana yezimbar jaidia rugo wana kawe generation ya ranzi ya mahamengo mino hiyo gapo baloma engineer bashile wo kwa sibale ze faida za zokao do wababa hao au wae wenyezi wawanika zeni zetana fuwa rohobo nze wenda wazirejeza bonzi juu wenda wazirejeza wenda wakazali mwela sala hawa cha ya volo hundu tanafu cha mnyezi mwela tuwa bariki waenshi baisho kwa tuunda manufaa ya hensi hatu no. Na mjoizu na mzuna mbea haizo kwezi mimi sisi unga mbonokaya rohobo maana urega independansi hatu mbala mkolo lohu wana wasomo mbana garu hunduba hati sisi wana hatu wasomo hunduba hati kau ngaru waona o nao Nunde chansi yonga ruona awe misomo asoma. Eh. Chakar jakauli ndaka wakati kwa marhemu Sid Bakari. Kamu ni kwa mfano Sid Bakari. Kawo doktori ya Kahunu. Naam. Mkomori na doktori Kasim. Wasomo bonze ra independence. Ye jakai rengwa no wajitolea mwele bonzi juwa rumishi hayabu. Warumishi hawaone tabu ya Komori. Walelesha Komori. Na bo baadhi ya hoa nekawara wa independence. Waona wajabani. Basi wako tina huluka ya Komori. Sha almuradi leongo aboka na kumoringa ndio na hiki lazima urenge independence doko yabo gamanzo nuhonese ya inverse kawo de iliona wanadamu ikawo nemana raya hunda anu waze wahale usomani wa mwananya sisi tro waze wahale kwa jiko sura ta doktora na mtu mshaka bahu marseille ze petar waze wahale kwa jiko sura doktora wa mzese jasa na walapia na leonga sina ze doktora ze metrizai Nitiki David developer e waze wala chida bale komora ter wasuli bala mama bundu tsaira tsoma bo nyafa ese ndi mametika na ibanu wale uza bari ni tshidara inu enwa jalini na rihunda ko wajalewo mahamengo mina ko chida development simsomo simnono titi tidima ti tourism e tsingu hama atakam tumeha haya twarabwe komori mwana ma mzio hangu strong inwa jalini na rihunda kwezi no inwa jalini zero ewa ananga mwago mwana ma paride Wana kwa watu wa social wa diri kwa honda Zepikrama nizo Ususo ni majurnalisti wa tolu sisa Naam Nekawa mbani uhambi yezo mtu hangi kemba Nukikiri yo Kasika mfikiri kana mwezi mga njaidia nga minamo Nako nga minama ziku wangu wenda zao Nga minama wanashu wangu wenda zao Nga minama bani wangu wenda zao Shwa mwezi mga nihansi kaya Ambeso sikuwa leo niselisu ala hilo Nika unayeshini ilo Naam Wakati wa independence ya kawre Nga mihashiri Gami mlaijana, gami mjini moroni. Mashallah. Wakati ya listuali ya jeba sawuwa. Yensi, gami hashiri, gami moroni. Na. Kati kathwama na hulawa armeko tekniki ya, ya nzuali siwasuli sirumishi armeksi. Yei ja wakata midabdala ya jawustia. Rudari ya nikeyez, gami rumishia mandi helika mfundi ya Zimbabwe. Wakati kawe ipale depepla kautsamilwa. Tika hashiri, tika mengu ni muhawa, rambungo mbrondo, rambu ya midabdala. Mashallah. Donk, ya munga mhambu kai tarehi. Zizo tipia, uwa msomu ya huwa komoro wa lazimu wa rambu. Chao wa jaleo, izo kwa tuzi jua, paske kwa jazienshi, ya bila shaka, ya komoro, wadanganyi he, harumaze fikra hama nizo.
Ninde shalatsi wa Komoro. Naam. Basiko wandu wabu wandu kaudu wavumba uya baba sai. Mm. Wa lazimu kana kwa na doktora. Mm. Wano landa zemetriz. Wanu mdu johenda bale jadari za sai lata umisizoni Komori rikau veri pielwa. Mm. Ya zinza kweli hau zinza ndabu. Sido kango zeshelebo Farid. Naam. Arme fonction publique ya Komori. Msijuela do wakati wa Midabdala, msijuela do wakati wa Sidi Ibrahima, msijuela wakati wa Johari. Shaika wakati kawa wako verifiye. Mm. Wakomo, kamu na mke hashire, mlori shilazi tare. Bahe wanu wakulaze diplomu hizo, kwa jaka na nzia, iso kawa njaruma siyasa, ili washangaze wakomori wa uwa uwa. Ukabala wa romusomo, wala wa somo, wala zile zito zirumu. Wala zile zito zirumu. Ah, subhanallah. Ya kawa ndo wabali ya wanike mzemila, Zedomana, bahinga zewele zewele hakana, wendo kinyume na zila ya nikiwazo. Doku hirendi hawade, ijilata wala walona ze diplomo, warungo wa juhundu kwa halivala. Wadunge system. Wadunge system hila, wanu kutisha mdu ya soma, ya mba kangwando kumore ndi ya panyoye haziha. Kutisha mdu ulona proje ya soma, ulona diplomo vanu Faransa, au bonze ya bala proje, au ya soma ya kane proje hila ya wasili kumore, ya mba kangwando mpanyoye ndi yao. Chango tso na mdia laba anungu, wanzele huzema otomati. Amangu lindo sirkali ya Komori, madhihadi ya kifaransa, ya nikuwa sivasyo. Chaka jai prepare, ranzo wakati ya nisa kama nminga mina proje, na nui prepare, heni nini ya pali. Ndiya investise Komori, ya mwa entreprise ya. Exacto. Anungozo nisoke mkomori mbule wa sirkali hapu. Sirkali hapu. Reulo Komori, reulo huu shaka tundanzia ya fanya investisma. Investisma, ya hensi. Lokasi, for some public, kashidu wari nganrupia, shani mbule ya jirume, ya mwende kutia. Wala. Chango mwanusoka ya somani mzesitro sirkali, ketu panga mapesa ya subvention yani ya towa wasedi ola mwananza dungele bima no ulozina ya buya shirika kare kondusima ama kabati ya selturio nga babari nga lusha buwa mezo damplo na wonga buwa henda boka ya mimi juziru wano mpango wafanya mwananya shumla shakiri sulta nga mwananyasi halawa hunu ali halawa Senegal afanya nungo za mkuhu hele investisi atazen kukachudu wazihuza atawanu wazihula daunu alizidu kwa sikazwa vahana anone Kato sote mbono dhahu bata elambama ala hapa ranzazi azingamanyi na hapono warungo majwai endi warenge majwai dar salama na wwe wala wapangu wacho. Hapa ni problemu hindi? Ewa, banu, baringa mwa katika wo bumana maa faridi nga mwende shambwa wo abongo nduwa njaru mwemibari mwile ele chamala hatu. Haa. Nika wo, nchijo baba nyo nduwa starabu haku. Naam, naam. Nima journalisti nyo kanga manzo mundu we mdu, nyo birila upalo mdua jina numpari. Nibano kuri mparisani leo? Alafu unjaru mamba wa degradation de l'environnement humain. Voilà. Bonne question. Voilà. Yonu bandu wanjia. Ah, d'accord. Wakanza unulike lisu ala hilo linshi le lilijibu. Uvirilia harmo pando wa heze mkuhu, uvire pando wa heze mkuhu. Elevage. Elevage. Donc, mwana mampi kiloka ya zinizo tipia, yonu mipango ikawu, wandu wabale malizia hao. Naam. Wanu ushaka degradasyo ya hayambiron maime, inyo ujigia harumu wa nadamu. Wale degradasyo, tinutuka harumu harumu ya hayambiron maa, kana de bahari, ha? Kama de bahari, haude ulanga, haude miri, harumu ya sezi biodiversite. Wana towa nadamu, ujwa degrade. Setadir? Setadir, hamani zo hamba baba hayu. Wewe. Uzambayabu nambaka, eze manino na tupanga wa tupanga wa tupanga wa Yabu, ngabu. Na leuze kompleta singi zozo na habia mwanalawara mwusenegali, ajaha afanya elevaji heze pule, hauluze mkuhu, ata meme mapesa ndepesa kachula ya huna, manate lejoa johuza gazile nguwao endi na tijinda huu, hajulu ende fight. Mana izo jivale. Amaka konsei wa hei guvernoma Idrisi ya kumbaka varunga mwavahanu na paraministri yavu, ule mwana kandabe hajitole ya, hajali aligrasi ya journalist, chakri sultani mwana mlivero, na kutumuze mwana uo, ya regerandengu na ministri, ila tujuangamia, mana habazali ila habaza, Eli hama mrenda faiti yali hazato maya. Basi mana na hamba kwenye degradasyon. Uwe speriweza nungwezo kaya. Yawe degradasyon. De l'environnement humain. De l'environnement humain. Yabo konsekansi, kel konsekansi wana wea mkwezo. Ya konsekansi ngeo paske ngamuhandani ngamuhambia example kawli ya konsekansi ya vila. We. Ngabu wakati kawe daula uye. Yini kashansi hawa wandukawa nzo andu wabue wa sabwoyensi. Naam. Gabu wala wabali ya mbe spali. Gabu wabali ya zombo hunu wa mbengondu wafanya agriculture Komoro. Wende hula ndizo hamba kejabirata emwa ademwa. Wende feti wajazao. Wajazao. Wambe hensi ketinjema. Chawadi waza kabala ila proje mru yiprepare
akana ekonomi ya ushinda maudu inizijoka zifrene yifanye eda ula liwa nikendi liwa nikazweza sampeye leze mpo na wongo jokana mbreka na shirika gabo chambre de commerce nikawo ndiyo ibaki ya bo hoa angulikaudu wafanya uza entreprise alafu wongo wanzuwa rengeza hunu Faransa okay, non c'est agir dans le tajiri, wa ibale wende. De nombreux gens qui watcha wao. Sambane si trogere ra ukushuka, jango no soka system ya metewa. C'est ce que nous ba ezabira pia. Wa meta une sorte une administration. Ali archaïque giola, atatu kono pa ce procédure et document. Ya he administration, ya he commercial ata unjehula, ani wenjama birongo rejezwa dingoni hata wa suisse projet ka ma malonde ngendo ma bureau pa tehisa. Ikutono kai hadisi ya aretari ya kuru ya administration hatu ni corruption tuweze mruwa uyala manga bala pesa jabu yomfreni kutono kaya guvernomali lazima wafanya strictu wa ya hensi ke independa yosebio wa manga anduwa si kutono kanga wafaya wa mwono kaya strictu ngeo njema no nisamba kangi yo njema naam vanu rono South Africa tuwala hajiuwa wano bala midu waliza mapesa jaba ni nguja rekondiso ni environment ya majaya wii si on quand vous me permettez allez-y bah je te suis là je suis journaliste mon système je suis mélangé Je suis un investisseur. Donc yabo sinahamba akakabasi fanywa hanze naho ni hamba yabo tsabandabo akika bonolewa gabo zehe faida gabo zehe hasara gabo wandu kangwa nikiwao zendongozimu no kwa tsinzi maîtrise d'accord kwa sina relation ni kabza lazimu waji equilibre nezeha ziwanikiwao naho donc yabo sis karina ujua unjia jeli kaunga bo wa finance ngabo wa economy ngabo wa environment ngabo hizo sipia nganze taratibu na mpezo wa mazi naam cha ntiahat yeti yeketanyot gabon tsinjia ki afrika ata mu faransa ntsirniwa zibanga simu faransa ze corruption ga izbize zinji deja oshana wakati gabo mamera wandu washahau watilwa wo list kangwa livwao atomusongo nongwa fungwao ndaba ukweli dokuna mbere simbabi vanu ndongo amandizo gabo wadeka wandu tsingo zitowa gabo wadeka wandu au wananizo zonziro Ndiyo kaushinda liswali. Maraba mwenye sitroka mlea, wanarinia mwenye suwa ya bili. Mzwa tuwa imbanda tujuru. Suwa ya bili, mziwa hatu. Kundi watu. Na sitroka mlea, lonono wa renga, nungo za ndeka kumena tsanu, wa imbu mbagufu. Ili suwa ya zevotizi mwa 2024. Mwoneza jiri 2024. Na jihundu aruma kuu, aruma ilusha mlea o krizi politiki. Antro walwe guvernoma, no l'opposition. Ujobi hakonsendi rona mwa yezi na l'opposition nwensi entere hekomoro baki amani wasijiba jiri zila za jiri wanura jia ulana sababu votu nwa kumori kwa tabi yao kwezi manasi zi watu imbada kwezi tina nongo za wambia woza hezi fikira na ukishtua hekomori ya watika ya sara woza hekomori za hezi voti naam yu aliswani ya azuhukumu naam Armada suara la maore eh ambao kaya karena ugua ushindana ile pake la msinga woni loposhoni ala furdo shindana li hensi rili shindani ewa komorio kama napoti tshele kama parovire poti njema ewa Mwamweza ataki zira za avire na medabdala sambi zila kazi ya kira nwazila. Loli wakumaru wa zikubali kazi ka transpara. Mwana wa jawajeni wa zendesa. Au kwa tujua. Ah, dakoro. Mwakoro ni kwa za jubeli kwezi. Mwaza sambi, ula mwamedi bakarda ya tuwasi prepare hula. Kata mtujua. Ewa. Arele zenro. Ya tuwasi prepare ya fanyamia ni ndaena. Waja watirahilana ni mdanzo wa limwa nani. Chaizu na zirensi.
apesé conscience les crises politiques roi loyer zéro questionné d'intérêt roi comore kaba kaba sinon wa jukubira ba tiko jaba ka dresse ni na kale ala hilo kamwa amwa mimi nam hezi daraja hero akatelo nu no banu ndio no wamana sinao baze sibuzuri zohula ha zenda bongo zohunu au zenda bongo zohunu zetsibuzuri zohula ewa kahuisha kamkomoro ndambie nda bomu weso nambia kahuisha kamkomoro yabongo chilindo enda sibi ndia jo kausifai wakati ya Saddam Hussein ndo jua wakati ya Saddam Hussein arenga Ahmed Abdallah enda hula ende ha prepare Ahmed Abdallah mbaka atenda mwambia mbaka kati president Komoro ena amusheza barindi uto president Komoro ule president Komoro uloiho uparo Bob Denard anhondi kabane zindi ewa sina tamba ngoni ende sawi Saddam Hussein mwambia ka bon Enam dia mju sayun de kebishen fangau hatta ulama orang jua. Zirena zeku kajala. Zenogozi sawa fanya mikataba hakubali ukandizo. Bahia kirtasi Ahmed Abdallah sensom kataba ya injinia ene legash ne zenini. Ahmed Abdallah jahai tia harumaye kofu. Ya especially kau yobulwa eshaya shila shaka ungulwa shila ewa shahane bob denari shahane ne ba e umkataba ula urengo kufanya photocopy uweshwe kawa yani sitadira bone kamba uno njema bala zile za njema zilambi zinaweza prepare d'accord alafu tunajua kwambia zendo goza hezi voti za kwa komori kaba japaro bira voti Jema, voto biraze voto, ono wafikiana. Nam. Mungele sinongo za ukale, inungo juwa mbeka eza voti za 2019, za 2016, za 2018, do mchanchanja. Unu hata unu, unu wabaa, marekani mwono zi, malani wakabati voto. Sesonde lobika, unga ni mbrahu mazwa mwe hensi, wabirazi ya wa. Elengele wino, kamulangeka, wanruwa kensi. Wafanya ndogo za mzamsinadi wandu wafanya rekasma wandu wafanya eze ndogo za mtipi ya ukabala ngabu watawa ngabu armaze listizila ngabu wahafa ngabu uwawa ngabu watu ngabu wafobarini ngabu wafanya yunga abu ketu ladhimu zifanywa baha ketu ladhimu zifanyishiwa baha ani ngosulu ngosulu ani ngosolisita ni ngosendiyo elefusu ala lokaya Ze prealablo za tuhani oposisyo ni wake amani Raisi wa daula Mwishimwaza la suma ni yazisita ino wake amani Wane posisyo ila walo hunu walo hulan Na iluseni zonuzi kentinge wa Aningu wasedio fikira ila mwana Ika wewe, ika wewe Wando amani armenti Amani wewe Wando sibuzi Mwela zima zendongo zibira au sibuzi Inshallah Zima zendongo zikenjema Ika ewo kanjema kazujo kaji Ya bunge la dimu ze kirtasi wizo Ze Yani ze listi, zikenda hawa. Kwa nyare sansumao. Nungu za heze, ze biro de vote. Nungu za heze, nungu za zontipia. Zibire hanzi ya heli ziko vira. Wakewo ya toyo, iwo ya kejao, wakejao. Ya wili sayo, wanotipia, wake rabu. Rawala waduka ubotewa. Rawala watuduka ubote. Wontipia, wake rabu. Na nungu, ika o, nga zifangishi hao. Shae kale, wenonude heli yu. Unafanya. Ucho murado nda ejo kana kalizi ejo kana banga bojo ibamba bintinti kika umura nga bojo ibanyi nji ewa ya bengi wapo mendo shangar sumo itima barili epo we hui bimba bintinti nichi binyi nichi hunruva hui bimba bintinti kujahunda shaye kado widi uzatu imbada hama kutu amini lesu alala heseni na salinstale waka warungu wa mpozisyo wanawaili wahe orange na wanawaili Wahe SRC na wanawaili wahe movement ya mwenye baraka ngwabo letengwelela ngwabo rakutsula amini kare nishaza fikira bantu no natijawo ewa relezeno kwazi suhambia zeno zaheze list ewa wa mabamana ho warende ewa walanda hu wala ewa kandaku wala ze listing was waonizo
Safranta comme que je fais un recensement. Ngabo ambiguité ngabo na namloka ya ngabo tambu comme je fais un recensement namna le savoir tirango ngulazimo wake kuele structure ikansi yede kolinga musulise yawo cha luzi satena yeba wangu wahantu abantu ngabo ilale zepo tizilindwa wangu nokaya minsu harai shalet manambi ayo kunjo yo tamba yabo zirongo zifanyishi changa nzo wake list kanga bondu wenji2016 Wow, is it a season of Ganya Wak Zurabo? Lazima, Wafanya Mizmitsan, your Rangers as a listy, so ever. When is the Chinogos of Kaya Vanaba as a listy? You don't to Kantijo, Vaneka was it? We Kantijo, when them genie. Younger, what can I say for Tabu? What was the intelligence artificial head to head? The hair informatic, Yavasayu? Then what you're clicking with another and what you say? Marhaba. Sha, and Babio, Yavoyo, Tatio, Tatio, Hambio Kaya, and one word support. That's the woozy. Quel que soit de opposition, quel que soit de circale. Amaze sibuzi handa not on time as a list. Au kaze list. Manyere recensement, yo kutsa kutsa. Je ma votar, je ma desser, je wa pachia, je yo kanga sina nduma andujana na wanu zwizile, wanu zwijana ndo apati yo. Request ili chile runde, excuse des pourcentage yuka ya hunra kaza ura kaza. Dekela ndo ne sequence. Ah, yo ke tutando. Yo ya handa. Yese ni tsena ngobo kanti lazima reforme rupia wakabari yawo. Seni manu yo bache wandro obane izwan ratso hele wa bandwa du jorenga da hotsima na na wamba bamjem da zimti wa adilif wani kwa domana nsiskatu daraje yu ya edunia na dini yoke tuta ka arisha rukika mrenda renge mwidzi ulo mitsamuni ya renge gambe ulo fumbuni ya renge titi onro tipata nganye kwa tindo dako cha bani ngebano mtoka deser Je suis là. Inu ngazo volontairema mrajitolee. Mrajitolee pia inwe kamdu. Na to ko mori wanji somano suka atale jeshi. Watu litse hawali won heza jiri 2019 na watu reba kesi wadaza. Uraba mi mazala urugwazi. Watu amile jeshi na komori tsale kutu kama yu hasarezo mabao yabo kweli. Kagira kapo hatorezi jamu za botizino za 2024. Ah yomi ama yone banongo mine niona o kaya wanwo fire andanda ndutoka lo resanse population wa hafa wa pashia wa liste electorale banu ngabo wandu mimi ngabo wandu zaidi ya majina maidi na walo marseille bon lokati komori ehe wa ngodo kanzo ka wabota kwa japo abungabo kawat zaidi na waona ni waona wa mashababi walo zaidi ya majina maidi. Kabuka dalika walo jao. Okay, maraba. Maraba si trovo rejetse na mama watsa msiwo. Balo ruparisa ora bia rongo ziji chano ruzingara nonono. Maraba si stress analize botiza 2024 zinu. Ha? Wa Komori wa jibabu sao kangarudwa kwa hawa ya crise politique. Wa matrumatize za 2019. Kwa tu amine yezili yokaya kwa na warendezira za redo 2019. Ye ujobe ha konsendini walone yezi ni walwa mu position ni a intérêt wa Komori sidini wa banja aggressive ni no ze botizi bere ha wana fasi jikeli mananya sonya fikira ndini kwazi mananya si si tura jozene sa kwazi mzee ulone experience wa rambo azinja rambo ntia tu kwazi zero wizo the kamana damu kwanzi angalize kweli mdungu rambuo vahanu kao wanzo waswi naam. Parce que vous avez dit la parenthèse il y a 2019. D'abord, vous avez dit 2016. Ouais. Vous avez dit la parenthèse Haruma
2019. Ili zote mishi wa Komori. Na hapo pia 2016 ndio bahano mshindi wa kanisa. Jezi alihane 2019 ni zajiri. Naam. Ijelewo wanuko una taradu. Yabo yo etapu par etapu ya kawasula ma ki politique. Ezi alisendi ewe mana wandu walio arma terrorize wa terrorize wa hindi. E mana wandu wambo helini kanengi una taradu di hindi. Yabo yo alisa 2016 uja 2019. E kansu jitrompe. Chado peso wa matuangu linawa. Ziba. Kamono kana zirunga jobira hawaske. Hawangu. Hawangu. Ewa. Zirunga jobira hawangu. Mana. Wakatikawe. Mwahe daula. Yobo ntiju. Hatu Komoro. Rekangari mwanzao. Rekakasu mwanzo. Chayeye ni ulio. Bonsiju. Yabo ujahunu mimi ilulambo yezi ilulambo yezi ya basa yabo sinautakutaya kama si mtutuwa kenu ulone yezi ya uliwa ba yabo tewa wakayabu yabo tewa yanikiwa wahajalewo unjia wasa mamiba ya ya ki military sena bumkomori wanisa armanzi armazisiwa ujahunja arma military yabo ukansi ujofanya yezi ndi ata uterorizeo walubo nsiju monsi yyo lazimu aina mru aina mru ya jeleze upande huo hahabili wanadamu haulata geri civil amali nitekeleza hapo hahabili kanena hahabili amana ya mtu azalasu mani raisa azalasu mani ni aman ni aman ni aman harejeza takado nune na unu wafugwa weji fahabu wafugwa weji alwesa weji wanadamu kanajo kwanye chendwa lamu Banu kati mahala ya wandu wenchi ama Faransa. D'accord. Faransa yo jua uye watama mahakama yo jenda tamahamizani yo mraja atiru wa prison. Zogo zijuo. Asibabu de hilo e population. Naam. E heli e tribunal wende sawo. Banu nizo kartu zijua. Sure nga zora nzao. Uramba. Chahula nga suwa nazigume. Kadhalika ranzi. Wanduanjia ye guya manga. Ne guya henda na Afrika. Bahe dunia pia wanduwa sambalia na bonzo. Donc yabo ba chele wonga ko e mamnanje mtiti bonsi na usona mahakama nswabini donc yabo munsi na ushinda ni detail ya le conseil yonexa manansi yor mwakatu zero kisiasa wede won no no yengyo palpable ngero na ba nsi wandu wakatangaza nga sino ranye swalo yonga sino ranu hu nga wajoka problem e keza botizimu ka jantwe mishinji ya kweli ne traumatisme azere dinzine e ka recirca l'opposition ka bajanda nza bovira E tinga duale hasara mwana nyasi. Ni wana suka. Nga wana suka wana. Konso hindini. Yihongwa lwa siyasa. Lwa neyezi. Rwa lwa opposition. He. Faida he Komori. Ni wana suka. Emane gara duko. Amane mwana mzatu wa misa. Gara lwa zimu rene mwendo. Hini likuwa zimu mzatu wa sitro. Kena ukiri. Mikabu nze humu. Namdulu harma yezi. Mdo mjuje. Yine kisiyasa. Yine kisiyasa. Kamu wa opposition. Kamu wa opposition. Oui. Jai opposition ke kabu nze. Non, non, parce que position locomori, on a now, nous on doit être siasse à l'unesse. Non, monsieur Alice, chaque fois j'en ai sa position, parce qu'on doit pas rendre, on doit nous amener la taboujou. On doit pas roi, on doit rendre, on doit rouler sur le bon zéro, mais quand on doit la wende, chawachinwa, chaque fois j'apprends la ranzari assise. Monsi, waparoka lu ya bili, kwa jakiri wahenda, wanu mruka budea, hindu shamanya huli. Mru budea, ya mru mshahahe. Shamruka budea, hindu shamanya huli. Yeyezi ila manyahuli hatu sonsi. Na ina mwana mkumori. Yabwe kangawu yabwe unipara, lazimu nje. Yabwe kangawu suja, wohenda. Shamruka kawonze, ulomba kaa, ulangurendo nai. Emgurendo nai kusila tabuni. Na kwa mungu aidi mwenye baraka yabu. Ya henda Hida hajisina iswa daula Mwanobo ya henda Mwanobo ya henda wananya Mwanobo ya henda wananya tukengina mwenye henda kwa zimana ya sepa Mwanobo ya henda wananya ufanya Mwanobo ya henda wananya ufanya Wamba kawa la hulua Awa wamba kanda zi ulanda wala angari azadi Nibani yunga mazungu na mirugo nji Wanangari sheli yao Wanize tareka jameni huwa mwera haa Nalo observeo Zendrongo ikawu nizipanishi hao Abenga ngari ambao ze kweli Hei, ndi amba kanga mwendo yabu nende nambe zikirio ni soki. Wazabu hamba hazamba. Gena duwa paskenga sarmanzi ya kidemokrasi. Hamba kazi jarengu, anu kwa chuna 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 kwa chuna
Gonsomba kaku tuenda, gonsomba mwenye baraka tulapulizo. Ewa. Awa sonila mwenye baraka. Ewa, mwamra sasa lohulu kwa jena ya wakati kena peli. Waparu nombeka na mje. Ewa. Na mje alizambe, simsuami ino mje. Aha, ili mrunguru. Shamangwa wahara, wala mrafuga mnambi ya fuga ya hafa sena mnika mfugu sena. Aya, mrunguka sahaya. Wamangwa wahara sena. Eka wanzo pishiwa, shahula uja ule. Ewa, mrunguka sahaya zina wahara. No, mwana. No, mwana. Mwana. Sitro urinika konklizio. Kwa wana sahaya zi, ungwana na kutaha ufe. No, no. Kango mrasese glazibuwa ufe, ulatese bali. Anojabdala. Nam, nam. Wakati ya kaurengo ungwana. Nam. Aparuza masha diskuwe keja parotina. Nam, nam, nam. Ama gambrengo ungwana. Ewa. Adaru masha msindinde. Na mjena maiti. Aya, ya kambikuwa. Na msindi leshamu urengwa. Bahawa kukongwa na waka urengwa. Namu. Walewa, msini mwabala, mdama na huu, mdama migrasio. Namu, namu. Wala wabaduka komisaria. Namu. Mwabwaono au, wahane poto ilabala. Basi wala nubane drapo, bahemi awoneza vyobo za, weze mirajiza la, waza zingiza mduwa moroni. Namu. Wala wakapika wala nubwa solo wa pepia. Otu kivuwa hemi paransa. Namu. Wea unazira. Agungia boleo, kuna ujo ukaya huu. Bumwana mabudu, bumwana masaidu. Ambe umbro siyasa, umbro opposition. Na uwa nguanzo, nguanzo yezi ili yungusiwa, ewe ndo warenge. Katika na peni. Ayenda, ano. Endari ulurudunge. Abona rukubali mwana mwana zambi, abona rukubalika mfanyo hazinga msumutia, mdala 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 Chababaisha mbibu kubo isi. Bato na mbucho ufungwa na ufungwa. Ega kwa mbibu mhudari hama ndo ya nwa siyasa. Awana mbibu ni kende mbibu sasa na kubo. Awi. Abdala abdu hasa ni bahi. Mewe nga mfelisite. Nile chengwela wale chukumwa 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 siwa kwa kwa mbibu sito hali. Wala nyo za kweli. Ambaka na uruha ta hivisa. Shangu jofa mtijua. Ambaka na wane mwana mkubo. Yende ya topanua mjaru mtijua la uzisa. Uzibano pande wa heno tabilite. Abdul Hassani. Abdul Hassan. Agua. Agua. Wala ni mbro siyasa oposho kwa lulo kubo. Wala eka mimi azali. Naam. Bahimi si jombrema mdai. Hini mbro jumpara hadisi dena ya. Si jumpara ni mika mdai. Naam. Mwane seka wele wesija. Naam. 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 Marahaba. Mzatu ibadanga rejore su ala nararu. Hai, baka jahisa. Ah, no, raha. No. Haruka, leonjundu mbro. Walasi ibadanga rejore su ala nararu ba kasi nyangu. Juziri wanova jiri mkiswa, mziwa hatu, mnawana mshia sutime za tamaha mengo miraru, harabama lizichon chashi, hende hafungwa tale umjarada ukarichu huona midarada mila zebanka za komori, zebanki za komori zii, hangu lapia mdo afer skandal nazra, atale ukarichu nangwe horendao, hibe banu e defaillance, ani oshashi wa mahazi na marifa, de la justisi, de mwadu hae korupsi na mwansi juu, hibe banu, kijayo katira reforme mahakama yanu wabanu wambu na inejende mwansi juu keli ya ndao kwezi ni mrugu tuhuba muna mjia ili umuri mle ewa ya mbarikishe mga muhifavi naam naam manamshe uparano nazra sedi hasai na miyamjo mwombele aduwa nje na uzi ya mwombele anisangu swali mnyezi mga muhifavi naam awkamu tujezo wanzo mna mbehindi ni Nazra bahi au ngabuzon dobro kasura buwa yeba nuse bidjarza mapasa zilu ibanu e komori wabula nruwangi na soda hantu ambaba ni kasura buwa ibanu je komori ah yo haini sayi to amla ibe kama sheleo en 2016 nam waja delegation ya la arab saoudite Jaramiloka wabalia 42 millions de dollars. Nam. Ishiano. Nam. Ziwa tribal. Ikao wabalia yao zema pesa wabala zemaleti. Yambiloka waja ileka December. Arashileo kawa mbunguanzo na yeshileka tuanza basi. Wakati wa kililu. Nam. Yabo waza décembre, janvier, février, mars, avril, mai, 42 et avant 42 millions de dollars. Yo combien yo 21 milliards franco-moriens dans 6 mois. Zihibu. Hamna. Et comme ce jeune homme de Zanazra. Et on va faire une vie à l'Israël, les milliards de potéaux.
Unu wade wa corruption wa chokansi komori. Sina ulu hamba. Ene mrungu tso juhubi ya sha. Ayo amandu no ni sekaya vanu ina zraha. Oye mnyezi mungu na mufadhi. Abu haka nambala no ngo wa uka hilini. Sheka do wade wa ho wisi. Maize maliza de ula. Mama shirika ya de ula. Vano sisir so umwa do swan. Yede mana kaze duwa zato kastuenda katika ikibala. Ewa. Wala jiswala. Yumba biyo amhambiyo amrika harma sala ngam dumra tim tarif tayib yabo tarif ngani sorante kofia ijezengo wa vaya pia zikeza halali njamba kuna ujua urenga ngoza hiba ndongoza waiba mali wafanya njamba no ujo zifaya na majuba na jogo ana jauna jawa tawo ndahe dia mali amaliza witi naam sha harma e ouravu wa mnyezi mungu ouravu waezi tobia njemu yabo izo katu konti wa yabo waruna sora nwanduna rentile swala la nazra ingozi atiruengo zama jaye che wawengo zama jaye na wili vala na wengi wangamizensi hiru na miliyari zama pesa nambie yabo sito kakeli ruga hensi suru anotula jewa singani yabe nambie mdu lokomoro nam yani kavoma hata chini kavoma na bahata wala walu vala wala volovolo wadongorga zetikezi nambie kabati mera kabati pia tina kuchomba lisi cha nambie mdu mwadili kumlo kumwa wala karitu mwona kwezi angu mwenyezi mjorereyaye chanchele shada mjibu nesu alayi mwenyezi mwona rebeshe ya mpambiwa mtoni sambano go mwantu volontari mayamu vala ribatu sirujua ribatu nam, waduka nam. La pompi ya duku pareni nam yue kazi wanyo aliswali hii bayi haina la onsuiri botore mamoto ya abu waluhu nuribatu mungu wa shidi yao ndi are watutu mwandu wa renge mati bayi tore mani garema tijau siku tika uswali la onsuiri uribatu tize tanti wale tako salam tifungua tushia wale mamana ndabala tijuhe ntu avili tunjilondo ribatu namba kangela dimwe la pompila naam raito webala jeri kazodi ngoni munu wanawele juwa hunu wasudu ah you yes si juwa tende kaushila na ne director regional ya kavaniabo jemili tende timambia ah shayabo sisikara ah garbio siroha tende sitanga yade mnafundi gaba Fundigaba. Rendero na basi juusu. Na baruani, baishe baruani katu adiwaza. Basi juusu ndari ni kato tiyo. Tiyo zika nane. Baye baruani ndari ni katiyo nsanu. Kama zi. Ya rendero zenge wangu, mwamwe, wolaida fanya kirtata, sewe autorizasyon, kaye la pompi ila ideplaso wabata. Uwanruwa mraya wajawa tsimbi. Ani ya wana njono tika ngajose nungo zike volonterma. Quando o atingir de circali, quando o jogo atingir, quando o jogo fanya se enjoyar o atava, não nos tira. Nino, que tu tá ao carro e como ori, que tá o arisha pindola, dola. Ali na do volunteiro, eu vou no ribato, om siriula. Ele olhou a barra. O lá com o jogo é um organismo internacional. Então, quando o caia é essa bala, então o volunteiro. Ah, mas eu tive bala, por um negócio era muito. Quando o questão é o ya heinu korruption generaliza mweze amwe mashirika dabula ya anu na wizi uloko mwa inu kestyo jo volonte ya juko balianlo tine mwanza luna fikra zota wale enzi ya uu au nasi wana ntiko wale ule ziba kelvo ya deparinga lisonda ama jutete opie au luanu wa siasa luna fikra zota wale ranzo pie ya atoteti dako ula uloteti ula kopie aa zeno wafanya ula albala akamonti akamonti harenge harenge hajazoe akamonti ngujuo ngufanja uzemakri anesuku ngotaraja vana zembio nazoni wasulibala zembio nazoni wasulibala kuna uona ya kebo juu ya mbika mwanja wasulibonti d'accord shabala akamonti haibimbabe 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 haranganya haranganya wata venga nzo ndo harenge zombonti obonti wate ngono tuwa mwoni somfano amonti nda ule ngono ribatu Mwuri wa ribak, heli ulio, kabajala mali hata uvonti. Laze mali za heo msiri wa ribak, mali za heo za heo ribak, heli afanyi, ulo mwadilifu. Donku, wabungu? Ola wanruanga,
ولو تفكر كما ولو هما هي كيونت ولو نسيت نتوبانغوم بانغولا مريم فودي غابا مولانا غونا وريم اونتي بيا نتشانغاني هاريني كون غاثوما نولو يابونا هنديني ابو مبسا بابا تشوارام نتشانغاني هاري ورا را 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 جنوسي وسنا نسيت مفانيا مسيري كو جوبا داولا كامل sha hezi maliza yatiza hapo relewa hezi maliza za he arudi charufanya wadilifu mashallah kardama rufanya wadilifu pia na sisi kafu join zenu mbuzi bio sha wende hata yani hapo mazo noni se ikaina atofanya wadilifu mbamtiti ishila yaloni shwa shimilikiwa nchi jukayende hule mashallah mama hamengo mine na minane ndio wale ngo lazimwa lisana ngo minduni rangaji sa estre ujaye dokumento la duani hata ujali mahala pia ni mahala walo na ndwocha amale rangwela meri prefecture hata ujema chirika deula yede bano wako vira ya abana ngote pare estre hata ujala mer hata ujao go fere trajet hata ujia hata ulo de finance o duani ama chirika ya ngola zungwa ke wadilifu gentsi jida bano ngejo rasulo ubojwa mwema minisi na rais wali inshallah uri nikamso mkwenzi wali mzee wako ukangwa nzo juhe na rinaya na rais alala lane ba manaya sitro kujorenga mediano unu marsele tu anaremba za tunu komoro unu marsele nja waje mziro ndam atsungono wanawe fuma hena usiku sababu drug aningizo mahala pia mwaze departement pia chaone za tamno unu marsele yebani hadisi ngombo ezajirizinu izinu ngadombe halatungi onando bikwezi atowana wa Suleiman wafumwe juana wa komoro zetu zino sasa 28 lesevala ujone sa jako zifundi ali ibada kwezi ya bango jon samihi hakaya sinyangu ewa shanga mjano emihono atanga ya hoze fami za huwa na wa wanu zamba uvanu na kamjavanu ewa chikarma bundiliyo chikarma duwa ewa ya wombeleze dua zao wana wanu cha karma bungi jote amu hadisi na baba amu hadisi ya huwana ay mashallah awari remeba wa hudinguli cha izo nandonu hambi luka wade umpia wadisa ukomoro ay ngasi hunu faransa ngasi hunu faransa ewewe urengeza ukaya alaikum salam gojo kabanu uone telefoni parwa ulando uladi mwana mdazaho ya heza barindi uyanjabo hae arende hao ende mchamana fulani malango tsaho ubehe sengsa eru wa umi eru hula direktama yungu zungro ndaho kono mbuli wa amwezi hata umwezi ujo wisa nabala eme indine omwa Ze problème va aux olivenyu bane majeleze mwejeu la blabla erohed shaka obligé ay wangalezi lokomori leo baho we ndunu anizinu pia warisongeza dwa lokomori he mashakarti yanu wakati na kwa tujemba mare mnarele loni yo hunu hao wa beha uze rasulullah hunu na nso bamdo bia ratso wana ajalo la hunu hafanya je wafanya fanyao ngema wa yudo banu ngela zimuri kazeti au sisejao ujuao la zambilo hadisi Juru za familia njera mwa depasi wangala wa loko bwa rato wana hunu. Wewe. Kama baba mzazi mwana ani mwana baba mzazi wa almuradi familia wa lupirizo sababu de ni. Ihadi si drogwe. Ya bwana iyo hindi. Mzaje yeye mwanae zinoko zino hajujuo kae mwana ngo ya uzo bange woye hakabo ya baha kafujuo mpaka 2h du matin 3h dawa kujuo chaka tusubutu hamba atawambie jirani zabare ya ndiye jirani ka a almuraje mwanangu asara ya tujo ya tudo tsengele mwanao e kauzi jondo mwe ko bedu wape uwe na rohombi yani katwanze shikomore arivala Atomiso olangolo ndoje ngwambe mwana mshwae Atomiso ngwambe mwana mshwae ani wola mudambi deja sa havure mwana mshwae amti yabatsina kwao changu ndivu se déplacement e hawara zehindini ngamudumalani kaza yani wangwa vuran mzaje ngudonda harengele kodoroa hala mapesa la wanwe ayarenge kadomelinda rentsarare remait alafu
bahiba nizendogo zonti pia roa baba ndugu toranti emrumshe na wana wangabi balaye balaye basi roa na emrumshe bala umabiwai katutaya waone uwazaje bao kwati uhapidiha na ukaya wara nilishawe uona zendogo watatazao baringwa sirini baringwa babangisha muna jamu zendogo pia ula bao patu saza beha unu baba nule woinu mtango Ikalo ndo nisa kwezi mzao watu mzaiba nao? Wazimanizo tena. Namkwezi. Vanu watoto tena. Vanu nga mwezi la umalani waliyo. Akaze tuwa biyaza shikomoro. Nam. Zila lini wazimanida ula paranta. Nam, nam. Yunge tanga wafuku. Nam, nam. Hauka wanuanu wazalwa hunu. Walelechia hunu. Warundua jio wasumiswa hunu. Chayenge leo inu tundu yerenge mwana hangu. Nimone wando jao mojabo masimdo ngu mkanda ninga mungre muamande nina kao na kawrenda jejao kwa jajo kubali wajo kanti eza jwa mwa hindi wajo rengu wajia woya jao woy maana woy jao na jao nga wazila ika ongu wangwadua maa raka jatimu maa raka jatimu maa raka jarendati wendanga jatimu Dewe zinu sonti pia wa baba wa Komori. Nuwajaze wa Komori. Nida ula Faransa. Na wala walo Komori. Wadu hata chonga ze zinu sonti pia. Zinu wazinu kwa Jakaya. Wandu watu ulu harume dina wa Islamu. Kwa ila dini yaka. Wandu wadoso misu harume mabashio. Ila tuwabia wandu wadu warongoza. Zila nungu wandu wakanizo. Changa zoe mana yende kitungu. Lewe nuendo ndadahoni. Alewa harume jifungo numundu wa basili. Yabu kutu kaji. Marhaba bizebe. Urabi ya yabo ruto la siri kwa leo. Mwana na leo hasima delisu ala lilu leo wana waze drogo wa fubwa nguvu. Imkwa ba hindi na mungu kwa nti uo. Tashiwara. Kwa mba duwa nungu wa hindi na leza nungu wa hindi. Zonti pia. Namu namu. Waze hunu marisai mkwa nana. Rika uonana. Namu. Asikari jako juhadi siyo. Rinovelela juhadi kwa. Rika uonana. Namu. Rika uomba ze duwa. Ewa. Kwa utanga ze fikira. Ewa. Kwa hunu ngabu ma doktor. Ze kalite pia. Kwa suzona wa komoro. Nam, wapont, wapshinda warungozo wam, wapshinda warungozo wana, wapshinda warungozo sisi. Masistan sociali, masistan sociali. Yadani, utorungozo mapara. Mapara wa ukristianti zeni. Mtaje utibulo vundo humu. Go sinyale ujue mana huo katuo ijamne. Zilizo makotoa lile wau. Wabilo? Ah. Haino, ani, anjori tenziani, wanrado njia. Rufanya zikao na mahendi wanrodo njia armema lao wewambia, wewarongo ziza omiraani, nijuwekaba nudeunga sila wana, ani armoma halani pia, bahata komori ni sorte de mediasyo ya ushileo konsyantize ajali ya huwa na wanu nikeli zijirio, nikeli makotuwa losu kwa leo mashallah, mashallah hili wadorongo ziwa, hili na usawa watu sisi, sahe sirkali uka mchiri, sisi wano ma specialist Sisi komori, narudua karna uwa karna uwa mulia mwana wa seta jau ya duwa mblaka wanzo mportablu, wanzo jau, wano hii hindi, no, lazimari msasanyeri mzie, ya tirohe, ya tepanya, unakenti, na kome, zinuzo kazirendwa, zinuzo urendwa, inuyo haramu, inuyo kefanya jau, inuyo kambuwa, ya rongo za wamanda tiraka mema bashio, shira wakatiraka komori, wakatonitiwa, wale ukabati daa holilo komori, wano wala ntipia, utijua kambinyo haramu, utijua prompuka haramu, Hula uzijua mbali, hula uzirenda mbali. Shale wenu wanzo wake, lewenu wana bahari wewe. Haa, wena usiu. No. Kwa bahari wena usiu, si wandu. Haa, wangu diyo, haa, bani yetu, bani yekanzi. Alafu wabuli wa watu tuwa wende hanga bahi. Alafu na usiu tunda. Bade wabuli wa shawza mbandu, siwasira wazate na riti ajalizi uwa neglige. Mujitama ni zajiri zinu tena. Ile wenu kawo. Rahunu heuka ni zajiri kumu izo nisabu ka ili picha. Mwalo komori na siwa wadzadze. Na rafilo nenti ya kurduwazo. Ani eshizungu wonepa bien integre. Integrasyo ya tu kwa uya unufara zaka na jajentegre.
chama humu tihatu uzwa kwa mba yavo ngarafirihone kobori kobori duwaza kawali sisi wa manganga simanga rasiro wana rundu wana wapote hau karafirihane tihatu kwezi yode shizungu wana rate notre integration en France alafu wano kabo ila ukaya sisi wasi parma ila mujitama wakomo rahula rahulu bade khatwari ili sajua sulihula na hizo nguna rifadhi rahana ukaya rahazi jawa sulihungu fikiri ukaya hukaze nungo zonine hizo zontipi yanga sinizo watotongwa wa ulo wawo ama hizini ya ukangwa watina konfiansi wanikwaze mali naam warumeheli wanzao ezabili watoto bo watoto atinti weye haringabo inu system ya zone garde zone ani wanungwa uzale bange hunu wa wano wanyaridida wana misili wa barazedzia wanuwa wa watowa waengabo ila ya ukaya lewo inu shehi wano haru wamba tijindu jendi ni system zao za urungoa ya yani le wino eh ola patron ane de patron chef wa upi ya warumo warumo ala fule wino le o kujalibi sahindo kujare na jechao gabuza ukaya le huwe wa hangu bangu we huwe group inu we ma huno mala ni kaza ali zuka ko reglement de compte c'est ça de helio ba wa reglement de compte zila zonti pia za zoni na zoni za biashara la mengoni mwa zenu zipangi wao zifanywa jaraha kwa tanta wa lazima uana wadwelezi wakazuka zilendwa nikeja banu fukaramu banungo ndo mroni banungo ndo jao banu zinu zihandanuka izo anwa ndo somisiwa evenge hore shaha la la kulihali harma wandu harma harma wandu kume amaka bojonde hawararu wane waishie tosi mbuzi wazo chiondo tu delesa ta woko tu joma na ngonda huko kwa tu joma kwa tu wazungu kwa tu wakomori kwa tu nehiri no mavu mrungu wa kizungu za ndrabo na makomori mrungu ze shingazi ya yaendewe maraba rejibi wa initiative kwa kristen grandpa leo ni wazee manotablo ni wazadze marenge initiative mwani mwazae mkuhonsi wa mediation kani marambia vana kukonsiantize mapara nini nini nashida wa kuwabite wa mrenzia atanora tamu za jalizim singa rasalio fundi bada zio alimba de zio wa zede umana na unu Marseille c'est un debi ngar solisio ka nana kama ripare ko e chez libre de comor ngani na message am zombe ngar du kaya ba manino ngo muhimu jiribitse ukaya inuno ngo kagere husopia o conscientiser ne zimba ne ukaya wanar sio ngame zo wanapia ngar du tole me derje o jiribitse ba inuno ngo muhimu mara mwana atukwese mara yasi mze watu citron rula ya hunu lekeza jikeleze keze no ba loru parisa mana ya ni wanu muhimu lesu ala tsali nunga lejao mzo watu sitro unu jiji wabiri udanganyifu wa mali mwiji wa mnamotu wa chutimizi mahamengo mira skandali fina soma mruamba nazra winji wa mali zirengo kari tujuwaba ni atalewa riba nuhamira kari tujuwa nungo pulidi warengo wanuko mwere telekoma pulidi wa ncl lesu atato eva nu kwa wanano ya hadiri ya karibajari ya mali kujaja wakatonu reforme mahakama ya mwakati mpochi wa kweli wa wanane kazajiri lewa za mwanro lena eziyavira nga wawizi wa mali uberuwa mwale kwenye dara zinu nsi hangi swapi ya tata leo karatute karatonele jitola ya development haji sinu jaona jekwa ziya mwana mchatu na zara au mwana nyasi au mwana hachu na munga msigorenga amu taswar chango jokana nungu za mahakama zo tindungu za hangu atone sambavi uwizi wa mali unu amjokana mwisi wa mali gabu janibu mbili namu gabo nduhamba rongowo ili atsatsaze rongo ewa gabo mduhurenga yake pidia wa mwandu fulani naam ngoze zombili ze hipotezi kauzo ufanishia armadaula ndo ufanishia armwansi doku mchonza ni mnofunia wakati kaura hantu ze kweli na joja tihamba mipango ya mifano ya hadisi ikao mtojo banzabira naam naminga nomeshiwo kamishio gapo tawato wangu tulomo hazini purien lewa ikao kabati ndongo ibone sauze ndongo sha la alamani kaja ka provu ka warenge ze malizinu wao ze malizinu lewa no wangu hao kana watilopo hari basket lewa ngar jowe shinga zinga rele wanao mofarid bane kanga we arumabaha nukao lewa ngambwa wono Tina ndongo ntsojo fanya hauna de noro hebala la mitsina kwa tsina ndenga tsendo kwa manasi.
ايوا زون سبيزو باريانيا ارمام كومور دونك منغور مزا كورومبسيون زي فيجا وان كاور كارسوشنا را بوانغايو لو حسوديانا لو حسودا حسودا لو حسوديانا ستادير دابولونا زونغوزينو ولوبالا غابام سونغو حسودي نانو سوام فانيا دونغو اتانو لو فانيا ولو تولوبالا هاو نابن دابون تو بروفو يا رونغو نو تولوبالا هاو بين جون تينتين يا وادي مزيرو ابورو ليكازا جيفا دي كواسي زون سي ترو وادي مزيرو اه وانو زون سي بيا زو باريانيا دونك يا بو ميمي او جان سواري مالي يا رينغوا يسووني مانا مالي يا رينغوا غابو بانك بكيزي جيزو دو مامرا هو وانو يا بو ديلو بوزيلو وانو وادي سيفاني مالي ني رينغوا باكين داو اي اي سينياندو ليفاني مالي ني سوفو مبلو هانياني موتي ابو سون دوبرو نكو تورا مو كو بوتي ناليو ابي غيابو كو انغوا زيمادا تو زيغارو دا كانغوا نزو جون تيبو هاري يابو نعم نعمل رونغو ونصوزي جوا ونصو فكرة هنو ويدزي وهذا كو بانك زاكو برزا هنجي سوابي يدي مانا ناوني كاري زميو يو كان بانو سيناو جو هستواري فواكو او وقت كاو ينو رونغو كاو زو ينو ريزو يكاو يو جو كايا يبوتز ميل يو جو كا ريزو يا رابو نعم هاو لا تامنو يو تولو هزيم نعم ينو ريزو يو كانا ليو غورينغو شاو يبنغو جو فوقو بوليليو ندريو نسيما جيكس ايوا يو ممكن شيئا I'm going to go to the house. Alafu ewa la wala wahundema pesala wa mulamba kana ayobira hunu shakar jamona atamusizoni ramlo kana balenge ngerisi yebukamtsona ndukamanda iyo donc yabano hamandu ngama bizo banumtsidwa mba de komoti ba vane dunia idanganyi ha wa mama mshimso baba made elfu ya dunia iundwa ya dunia ngiona mahakama dunia pia hanza strike vane dunia ya hali ya tireme ireme bonsi kwezi tabane dunia hali ubitsiguwa mwinja bafudata bazibanda banagomi dunata wetsa juu malinga zedawa takatswa nensi ya developer balinga sikiti hao aywa naam banisuka bansinga rambo kana ngwa fanyo ndo ewa gar sikiti hao sha unuwa de kaut sambala rumo ule mem baro ni sauce example abinge yabo lewo ntina hao jabanu ni na mbendrabo au na mbendongo ntoni zo prev chaka mjuhambe zilo na prev uhangu juu Non. Parce que yo khatwan ki gwamana ki manadam wa bakina bale manam sila harenge jaw aw nambe wala harenge jaw abane sikala harenge jaw sina usbutina be gwamana bizo parce que si le monde wa hang sina shi njar mo falsa pali nawa donc wa bokaya zonongo za juridiction za mahakama odwa ju utine competence yo kutine bea yo hakia wa mwana ngwe matangazo lewo hishe fikira njama ya haja maswali ya rosabanu huana wafuma hunu hedrogu zijiriyo wanatungwa tsungolwa wehifa sababu drogu mzatu mbadano sokasha bana yo fotile sirloho na namuguli kwa zamili ero ajundwa zila sister irazi siko mola mwanga na nyumba gana factory gana ja alo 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 ana terdwazo wana hulu leo baje wakati waze wa rofikira ufanya mediation anaona shu ara yewe na fikira ho wana wale mbanga lino ujone saje fikira ho ne shu au wono pizo matsondao au hadi saje nungo we ngumhono au je mwana sisi trokwezi mwana wewe mmanga wewe Mansiamo la sei, gojoza na ngono ro kwezi rinike ro pezwa mansi. Na mono kana marsei vanu. Zendo gozinu zikawasi la madaraja na sina mahakume. Vanu honda mia mahakume na mirago. Ne wazale bangelini. Zendo gozinu za sasa developer zarengasha. Zarenga. Zarenga hili na mjombe. Ampler range. Zarenga ampler. Za buha, amwe marsei zaranda. Wala ya zaranda. Amoze pamoze arrondissement pia. Ya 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 randa na sina mahakume honda mahakume na mirago. Changa mshele ukana banu an 95 94 95 basomjo akalo vumbulo harmo wandu wenza hila banu ikavumbulo felicitiat notes kawesh felicitiat wakati huo naam basi yeze hila za kano wa komori wana wa komori no wahidi wazima kaja kausiana na ndongo za bangi naam kausiana na ndongo ukaya wa wanao alafu wa ndema polisi wa jawa wafuliabwe kwa malahodi
na hila wakitoto wakitoto yeah. Ema naindi wakaya mafundi wakafundi marihemu dhanuni fundi wadini wadini yakabani wakadungwa ni marihemu fundi mbola mumbashile njua kawa sinjua zego jina bakri fundi bakri wala ha? Wakabani basi wawo wakabani wanjeziza lima bashiu harumu wana wakomoro lima hizwa ya kautolo nani abamanzo nionese umshinzi uvanu kwandise zende basi abaha abasainu zendongozi ja harumadaraja nyinduwa jina ngonele wawo zijarumadaraja nyinduwa jina mana zijaruma wakati kawo wakomori wawo gabo gabo maarifa kawo wao angapo maarifa ya haja ya njia arumu wakomori wakati lumu asibabu ndini gabo msambalio mwinji wakidili kauli yafanyiwa huni Marseille isongesa kabati mwana uishilio amsoni kamfano nisiparu enda dahoni wakawombu aduwa silalikiwa sende yabo imana abili yabo mwana wa mahakume na miraru wa mahakume na mine wanuwa konsio bahimu zaze kwa mbukaya ayonamje mpahe duwa bahimu zaze kwa mbukana aa wala wala katika ngongo wa mandizo mwumre mpahe mpahe duwa wala mwana mkumu wari wala mwana mkumu wari wala mwana mkumu wari katika haduwa ehe ay yabo yu wala manu unikao ay ka imana habili kweli hendeza he yabo ngabo malezi kao maziro ya lomo malahoni na hizo manazili yo yuka kabati mpano wawo na baru mwesharia ya shakimanga chiliyo bano shakifaransa geonesawe edikasyo ya hekulturi yae kiyo wajibu ya ifanya kajaru usi wajajuse mbuna mbeno ama delo ndo kore mama uwana komori umkandra awe mbuda awe mbono sha unuwaba mremem na pibu nifijuma na pibu wala banata yyo yenda tomisi nchiba shari ya harumaya asambile nasionalika na mdati na memana Budu fijui. Tena. Ngeo na mahakama. Yiniki wapua haruma vizi assistant social. Ewe. Ya falu le dalawu. Anu ma assistant social wa njoma lahoni. Wajoma lahoni. Wadotu nja tena. Eke mwana haremani mbaba au haremani mzadi. Mzadi katuele wa hujida ilia. Ukane hinde malezi ya hangu. Eshizungu kashimtra wawo. Na zilafundi ya hamba. Hojeleza. Katishindo jeleza. Sionu ma assistant social. Bahe mwanangu undwe poa. Hamla mbaba tsirongowe. Be mwanangu joja ya pasye zano zino. Joja fanye hila bano. Na yabo amalisiza. Ranzi alas de 13 ans. Yabo 15 ans, 16 ans. Yabo mwanasa ha. Harenge zia ya u jimilikisha kwa. Kushiko mwota. Mwungu jimilikisha. Ya hunu manga. Yabo kushinu funza. We mwana wa mrejeza lingoni. Na. Dok zendongo izo zonsipia. Zija zichilo mshinzi. Wakimila zisula mshinzi wakifundi samahani mafundi wa ubaru wa zishi yao sha wao wa umengoni mwa hoandu zedima zeno kwa zipanishi yao paske nguwa onao hizo baseka mwana harongozi wanai mbaba hatolwa shabala yebo ya tolwa bala fundi mbusubuta renge mdumbranji na mbantu nda lode henda mbiza watina ukaya bala emana wola bahem baba nda bala wala katu sandu ngozi abangabali za tabugi zo zinji bano arumu hadisi no no mshitoma kani zo zinji wa malahoni kazabu kazabu kazabenulwa ema fundi wenda bala mdani kwa envelopu hami za mdumu bana wala kajafungulo alafu mwana wala bahem baba kana msi kana umro ngoza ewa kwa nguanzi ya shoda honi ewa emana bahem kufanyezi ya nzao ha ya ifanyezi ya nzao kanenda huza ha ramza zengu mapesa ya haraka ni ya wahi wazo mapesa haraka diriki zilofundi yambe telefonia la komori ya poe maananga mihoni kumfano juzi nga po wana kawa ulo wayavo bahiawe baka ufanyi wa utafita armema laho yao gabodaho laundiha na 60,000 euro 60,000 euro ya chilo haruma godoro odaho niho ina mwana sirkali wanu watse mwana wasuze mali ya poe wabuzako wajako ujoke mapisa kwa daho niho alafu leo kamshangayo wewe kana leo wandu kweli wandu lazima waombe dua sha wandu wa homo anwajibu mkoonzi anwa homo sha wa homo anwa homo ujua wa homo waombe dua warefikira ya mediasio shida anwa wa konsentize malaho no wana
لهذه سنوي لا نقول فكرة يجاش أي فمه وجاه قز شيء بلوا ناي فكرة قبوا من قام بلوا ناي نو كجدا وش زهام قبوا كايابو شيء ما نات كايابو دابو نجوا هل زين نقول زوكان سوى هوا وي بلو جزء نقول بس ترى سي جوا هوا شن جدا قام زام سبتين زام دبا نكان جدا بس كتير ما كونغو ما نمشي هوا نشيو مارسي بان يا تانغانيا وان بسون واكومور هاو لونغارانزو انت يو لونغارانزو جاو لونغارانزو جاو لو غاري دول مشي هاو لونغارانزو غارانزو زو لا دوان لو مكاتو جاي هو واكوموري وانزو وين نعم نسو نسو ليوا بفاري غام خامبيس كويل نينغا ميبان plus de 29 ans غام وارامبو ورامبو وان روكيل ودا ودا بالي كاكو جاتيندي watu utawa huone baba timrukadha roba wanduka zimashina za dogole zijoye kusambe zendo ngo hizo eh banu ugwaze mhadisi ya kudafanyiwa si ajua ndo eh banu watu henda mpocho waze wao wakwenda leo eh manana tuenda chamtu henda mradishi ya mara ugwaze fikireza eh manana tuenda naam naam banu ambaye mjusi wa ndongo ndo ujomo ndo ujomo hizo wewe wamka zijadi ya saba naam wabiringa bi makungo manyonjilo wa komori hata warenga warenga trebanu dioni hisi na intini watu wareje kapati ngo za panishi hata arongo zizi kabaja kabaja tambarongo lewoinu ngodo lewoinu zogu jisa ndabu ndongo ambao zogu jisa jisa fanywani sha ezitendwa zowadziro manaindi ni lengo jo tompango waho sheka ija ya unjila wandu kakuja kawe wenu wa tompango wa wapo yabunga wone pikra ya nomiso ezenu kwazipanga zina ba hiyo la utujua heli wandisani hadisila yohanza atenda usoni indo banze nzoko za komori abango wali wa komori ngasi wa mauturo kufuri de kompetanse ndo tunaanza atenda ndo kwa utujua wala baada ya mwanisikro na jori jamu na salamu sana za era ni kwa ndoza ukaza kifu ni kama zote ibada ni sana salamu sote ngiso nasi gari bazo mpango sasa gari jao baba yango mali yasi zote ibada arumwele sala ilo msingwa ndo jezemba bitisha ndo tsangalanya bali lo hilo lewe mafundi wanungu ambao kaya mafundia lokongo nelo tabilite kwa fanyo siasa heneza jirimo nsi juu kwa tu zamba gono ibaba nuu numa nwendini uloko mwari ata leo wanungu watu amba sumu mbu kumuhuyo muyo hiduku wambo inu haji sinini ya unreko mwari ata juzi jambo kaya eka leo ya hutubuka tulongo wa sharabu nasi wako mwari amaru haba wadu heda yabo nawe fundi wa kabili releza nomba byote nda kwese vano vano ngeo jone sembabu jojoto nganya hamwiso libazo mpango rilike mzo watu yala bala de dio kabano ndizo watu hamba mpango uno mto person ziani nam sha sauso he ya bi za zatu za mziani ndi hali eh sitoro to jana jerson yao de tokaya de longoza he mafundi nam nam mafundi wontipia au mahalani pia na leo tabiri tuanje mwa siasa komori kusema malo sha vanu yoke tuzia siasa na notabilite na dini kazanzu ambapo hano kaya ndwa dini alikusa ndwa dini yeye kana ukati na ruhusa ya mbano kwa siasa naam au mru vanile isimu ya siasa ni ya kiarabu cha kumrushwa sura ngole kalima ile haku ile ya kiarabu na siasa wewe halafu yabudu kabo mada mangulo la kiarabu abolo kuma kufanya siasa hom sirimi na de la uguro wa ndwanjar medina wa islam na halafu hiyo ketuzia kitanzu ambapo hanuka katina ruhusa ufanya changabo ile ambapo nguka katina ruhusa ya uabudia mungu fulani baringe na yezi au mungu fulani baringe mfaume au mungu fulani baringe na mali au mungu fulani bawo jao la ndwa dini katina ruhusa ya uabudia mungu ikawyo ntipia so mwenyezi mungu na boti wa dini ba Naam, kemu kwa mbuliwa mnyezi mbuba. Mnyezi mbuba. Naam. Shawandu walobaji hapa. Evenge nge na irusa. Ya hamba hawe urenda. Wangazija wamba kaya ebulio ya lila daba. Eka lirongozi. Ewa. Mnulelo daba, wangazija lwa hamba. Okwa lirongoza. Naam. Vanu, kamju hambia. Ika wanzo ujwe kavalika wa komori. Vano mdu mwenza kibi, irongoza mbabi tinti, ya buwa asaelewa.
walonga zjamba ka yarongoza yaishi ya waka nambavi ewo nzo ready ni wambe hindi abamo zinuzi sitele ewo ndwa manotabu wa behindi auka izo amjoka izo nzo wambe ewo nzo manotabu ne mafundi wambe ka mubaraka tihindu au wambe ka ya idinadwa mutihindu au wambe ka azali tihindu au yani dizo watu wale wajua tumo maana watulia wajua shatunga za watu c'est-à-dire wamblo atu Allah wa atu Rasul ambonga jamba ka ya le ya anbiya wal mursalin ana wal waritawalia ya le je anangwe ewa ngwachoro waritawalia ne zaozede au ah wal je anangwe uko koza ye kutuonoka yake ja lazimu kale wom fundi wa hamba fundi wa dini ye usilamu ya siasa kajazilo yele wono tablo na siasa honda hona na katuno kamo se do poa de mesure lo mungu wa notabilite afanye siasa lo mena nabe mahakama ngeluwe na wakai mwanahe ndia viola wa hibi mkuto kazemu awanza rengu hazi na kazi na baraka jasoma hilo ndia rengu kartu nga rupo tena rupo udhuluma wenti hini tena udhuluma yoti siasa ya dhuluma ya hindi ngeru mkwabu hari yabo tena yoti siasa kai mwanahe mwanga mizaya nti hahibi ya ruwa hitu wabu tolungumu harumo kazi na mumjini nge mahakama lo mfungu sawa tika ufikiri kwa siasa wamba oo pia ejibla kartu wamba si jati para notablu tu wapaka tindi harumo andizi mkampanyi pia yo siasa pia harumo jenerali pia kati jai mwanangu wafanya nai siriti mbele wangu rendere mbaka haa wika jafanya nai yo dhulma yo khiyana ya voi yo haramu yo haramu yo ketina ukaya notablu au mdu wa wadini hili wenungu tukamba hini mahakama yedi harma dunia wani wikarja kukomori wati hindu kakusata mna logo kukomori wala ujwa hukumu bayi wajia hukumu nae wakumu ndo ewa ayu mbabi yudi kukomori wukwa jihukumu bayi wajia hukumu ndo wa wakumu nae wama sina wademu sina hambe ya ndogo zafa ewa marabele jimze watu ewe wewe ishi amdoka wa mtu kuhambia naam yao mahakama eh waka hukumu wamba ukaya imanda ya oyi hisa the 26 men changu do joendelea uheli wanji awa yo dhulba yo dhulba wa wanru otena wadwa majuristi wa somata watumula wa hansiwa wamba imanda ya oyi il a donc un cours suprême cour constitutionnel il a donc un jato là bas le cours suprême ah on doit pas quel lieu wakati wasambi ouais il y a quoi disons wakati le 26 mai yes et mandat il est le 26 mai nav chaque nous doit handler là ah ok les gars ça va nous quitter maintenant wakati bkao et cour constitutionnel il y a quel jante on dit mandat ou il y a toi mandat Kau mesti hakim si karma aman. Wow, syariah. Wow, wah hantu harma syariah. Wow, kita tahu induk kaza. Si ma depite. Si ekuru ketina ruhusa ya hujesa. Kau na ruhusa ya urumi syariah. Syariah sambil elemen sisme. Ya bunga bor zasar sena, bunga bor gabunzi ya ubira botena. Kawati, no orang wafanya. Kana mwanzo nunse kaya komori aina ndugu tuhamba yabo aina ndugu wala wandu wadufanya yabo basi nam yaudi mahakama mahu nam ke mahakama matiti nam maraba meji zote imbada bali linalalikiwa wanyesa loko ngori kwa mwezi kwa na misho tena kwa sababu wanjengwa na misho kwa sababu ndavange zo mbilinga zibira nao ewa doko hautimiz mtie mada hiyo rule Canada kandaru la huwa komori Gerini kimze watu sitoro ya timizi yao vahe ya rogo ya lahe mwamba dayuni ya lahe vahe Nesemezo mpangu Timizi yao ulahunuwa kumoni Baiga mtimizi ya akhiri na baraka na kaya Naam Na ulahuwa kumori Kwa wakumori ya wazunga kazi la glasi ya rumezi itwa Ewa Wakazi la glasi mdata ambika woye mwema woye mwii Mdata ila umumru mdata kazi wikawede mtukufu wawede jao wonti pia wala wanti pia wala wali amini wanti pia waziraria wanti pia wa harma wa juu kwa wanti pia yabo haina mdi ya kusudia mdu
mruya ya potea ya baba imra potea naam wala wanti pia kabati woi wala woi bade mahakama ile bade ya wanti pa wali amini na amini ukavana amini ya mtaha leo maudu docha jonga tsaha desa desa mga duka hanzo naam ebe ngi wanru na jani istighfar mru watubie mratone kaya leo inu tihibi hauti fanya mga mdulumu woi mga mshaka mga wakati ito hude mwanu hukumura munduniani na akhira wassalamu alaikum wa rahmatullahi maraba menjimu zotu imbada nga ukaya maraba menjimu alu wakati rautsa hamu mpango kelinu eshen libru nga rubesho marahaba nena mfumbili haumfu mwa tikazi na fasi zazi kaziti maraba wa siku jonda na fasi imipango wani walajodo wakantema rehadisi banga rudwa mwakutualite inji inshallah ayoloje rehadisi sen inshallah doku mwananya sitroho ulaha na resuala lina watimu nisho nasi mishieza hamba ukaya lewelo tablo lefundi wa fundi wa dini habango fanyo siasa atazinjiro bonti juu ngazibira nao hata rwa suli daraja zero ujone saje fikire hao ulahene wa komori ni bazom pango inshallah bana ya salomo rena sawa njia ndani naam naam ngambushirie komori arma hema naam na aman naam lo wanadamu warambushiwa naam kaudi za vira nezibyo leo naam haizo mimi nga mwombo mnyezi mgu kusena ukaya mtahe ruhusa naam osonu memapu memazari nuwa baba nuwa zati wenye uzamwani kawa lokomoro wakerazi wazie emipango ya udore nga zibadiri neze hitima wezi soma ewa mana karuonao wana hatuwa jahu karuonawo wa mabani hatu wa jahwa ulio niza vio dira kau yohambwa kanda banu duwa nduka sohufa banu duwa yojo swali tina mbulongombi naamu duwa yojo menyamre maesha naamu duwa yojo renda mbiti nyingi banu yojo katengweni haruma wandukume bahilumbri haruma duwa wesomo naze tuabiazahe amjoni kamfano angalia haruma zereze sosio Bahenga wangu wa ishi yao pia ni mdugu toka limala Bahenga soro kamdu msofu adamu Yale lwa nai au yale mwadua Bahenga vuriza kalima Ika ulo kalijibi Naam Gaboko walu kwa unga umangabalu Bahenga nungo zao zoka zijibi Na mungu wanandu wa she Yabu wa lola waza yao Wanu ata Ata nyembe Ilo barini inukao yo joza mwana hobari avenge yapo mrati shangai yaho anduka warongona yi waposhe watona malezi sha narwane mbana zendongozi tizidishiwa harumwa duwa ba gorjoka harumwa rehema wandu wa saita ratibu nindu wa jina kapo mahakama wandu wa duwa ya mwenu tabilite ni mafundiwa mwenu tabilite kwa sika zinudu wa zinji ewa awi aa dako wandu kapo wandu wenji wale mwadua ewa chakwa tulambua yangu wafrika na mbria huzeshi unga ewa yangu wafrika na mbria hazi wanganize miliari na miliari tajewa ata ya wasulibani wajawa mhunda lwa armeri ezo sosio tibuona wa ya tibuona wa ya ufrika na wala mdu wala mbria humbe lwa nduwa ya kere ya mwari hema njema chaweji mwano so kele nsienda o wala wako mwari mwazo wada hiyo kensi nga dona hii mwarungu wako yyo drua constitutionnel yyo drua shay drua bani yyo ama demokrasi yyo kwa opposition waka sirkali waka sosete civile se komisa yyo kiri wano nga pomduko yu mwaradi ewa ni mbaba kamura mezi chonda kumwaraba mwaradi haa wano yu ni mrula malezi haa awole namna yu haba mwambau na hii helu wambau haa dako helu wambau wano malezi nungu wa renga ranzo mzatena mbaba dako Oh? Naam. Shabani malezi kao ya ukamduka ya mduka ya lungu mruhalamdu swahimi hemwana demuhunu unumanga demrialelo ane assistant social labo ula kajaparisa malezi ya kikomori uwandu wangu wa wenchi basi ya umendu hawa wosi mwendu wa kikomori alafunga vwa wandu kao wa jabani yezi uduwa hizo ziramplu asekao hama wandu walelo ane assistant social ewa heli walelo armezerezo naam ono paski ya abu na mdo kubali ukaya vano wakati lulonuo wakati lulonuo unu varima wakati mziro kutujua wambo kweli au wambo ndrabo kutujua wano ya remadua sha omu rambufu wa haide heli ya lio harumu wanadamu ewa amande leo mwangu wano malezi yao elu malezi angali harumu udo unu
Shia uwahaja waja inshallah maraba menji namlala unora.